Tuburudi maze kwa second half ya hapa kule news. Maze kuna vitu ziki happen unajua. Timing maze ndiyo imekukula. Imekukula sidestep. Unajua? Kwa mfano maze we ni fan of the week. Ini mara yako ya kwanza kutokea TV. Umegatha watu mtaani umuambia pause. Leo maze ni kwa TV mbaya. Jeshi imekaivi kwa hao ikingojia maze hapa kule news icheze. Montage inacheza tu hivi. Tete tete. Blackout. Buda. Hapo ndo unajua kwa timing kama kukula side step. Wajadu kusaidi na skills mbili tatu lazima ukuwe nazo ndio mazo ujue importance ya timing kwa life yako. Check your story. Ile time unataka kukuwa na lonely moments ndio moments zinageukanga zinakuwa shameful moments. Yeah, uko kwa demonstration hivi karibuni? Why? Tia gas unanitorea patani. Hapana, wamefungua plant ya nyama, pata mimi nasikia smell ya matumbo. Matumbo? Hey. Ya mtu ama ya panya? New plant. Umeenda? Ushajaribu kutoa jamaa timing alafu unagundua kumbe wewe ndio umejitoa timing. Aki saizi ndo natoka home saa hizi. Nakuja tao. By the next 10 minutes takuwa hapo. Madam, sipendaji kusumbua watu kwa sana. Ni vile pikipiki yangu iko na pancha. Unaweza kuenda town? Siendi town, naenda Westlands. Ai! Nilikuwa na shughuli town. Kazi ingine Westlands. Ai! Hodi. Ah, brother, nimejua shida. Shida yako ni cholesterol. Unakula mafuta kwa wiki, mafuta unakula sana. Ah, wewe unaniambia na video daktari, wewe unapendelea cholesterol sana. Mzuri. Fanya hivi. Fanya niende kwangu. Hata nikutengenezea, nikikuandikia kwa prescription kwa nyumba yangu, sawa? Sasa nitakuletea. Daktari. Ushaigundua ile time umeparara ndiyo mafansu piga bad timing. Njuguna! Kuja, uni njuguna. Siyo. Gai, si uni jogosh mwenye tulikuwa sama laya kifaregwe primary. Siyo, kuna kaa nyuma yangu. Gai. Na kaa nyuma yako. Ai, kai familia, mrs. Kai familia. Gai, kwani sikuizi unachuga buzi na kodo? Nilikuwa nachuga nisi yako kwa barabani kutubia. Akiona vile amebeat, akigai, ameparara. Fanana, watu ufanana. Gai, ebuwa galia venya likoda. Aki na kwa biarina yikikuja inambeba. Fanya hivi switchi, aki mpatia tu mbao, apake mafuta, aki gai. Shika ibao, eduka. Enda tu kakujua, edu mbae mafuta. Na ukunye kasupu. Ok, nikimuona ndambatia. Ladies, you'll have to excuse me. Lakini as you have noted, simnesikata sauti zime change, siyo mimi. Thank you. Kiwalai, akona wrong way to go. Lakini ile siku umechapilia, mafansu na kutana nao ni tofauti. Halo. Imekuwa gumu. Oh, hiyo concrete imekuwa gumu. Oh. Wamemwaga. Wamemwaga. Kuja hapa. Wamemwaga.
Oh, wamemwaga hiyo simiti. Na pale palikuwa wetu pameshughulikiwa. Oh, kwa hivyo brother amekuja. Ha, na uambie Joroge saki kumuona huko. Hata kidogo. Sawa, tutaonana. Kijana unapita pita aje hapa? Ah, madam, radrede, ni kama nimekumiss. Hamisi ja kumiss kidogo, nimemiss pesa yangu. Nimefanya vizuri. Eh. Sasa wacha nikuulize. Ulikuwa unapaga kuniona lini? Ah, kupaga hilo ni swali mzuri. Sababu in fact umefanya vizuri tumeonana. ukweli ni kwamba saa hii sina pesa. Kijana, pesa yangu uko nayo ama hauna? Mambo hapa si kuongea pole pole. Unajua hapa ni pesa yangu tunaongelea. Naweza ongea venye nataka. Ni kweli. Kwa hivyo uko na pesa yangu ama hauna? Kusema kweli, roho inataka sana. Nasikia roho tu ikinihimiza, inanihimiza, inanisukuma. Lakini mfuko kidogo inanileta down. Pia mimi ningetaka sana ulale ndani. Lakini sasa leo jumufuko imekataa utalala nje. Usinifungie nyumba. Kijana, tushika njia twende tukafuge nyumba. Kwa sababu na tusisubua na kijana. Hata tusubua ni wedi na kauna subuka. Hapana, na subuka juu ni pesa yako.